Kwa hiyo utaona hapa ala yadhunnu, nuni merudi tena, nuni tashdid, itaghuniwa tu kwa kiwango kile kile cha haraka mbili. Isiwe umeshika tena yadhunnu muda mrefu, la ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kwa hiyo nuni tashdid utaitia ghunna, lakini ulaika annahum mab'u, annahum imerudi tena. Hiyo mada hiyo sitaki kuitaja hapo, nikakuchanganya leo. Nataja hizi hukumu ndogo ndogo, maana tutarejea katika kuzieleza zaidi kadiri siku zinavyokwenda, tutakuwa tunazieleza hukumu zote. Sasa hii annahum nuni tashdidi, maana yake mtazamaji na kufundisha hapo, ukiona nuni ina shada popote, nuni hiyo inahuniwa na jina lake inaitwa idhhar ghunna. Lakini tunakuja annahum mab'uthun, annahum ma, hii mim na mim ni idgham, na idghamu hii ni idgham ambayo yenye kuhuniwa. Annahum alafu ma, ni mimu mbili hizi zimekutana hapo. Ghunia wewe, soma nuni moja tu katika tashdidi. Annahum mab'uthun. Hii mab'uthun, wangina soma mab'uthun, ha? Mab'u, ibe ni khalqala hii. Itafika darasa yake tueleza. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim. Nadhani kwa leo kamata hizo. Nakumbuka tulidarasisha hizi katika darasa zilizopita, bali nakukumbusha ukiwa unasoma, kumbuka kwamba kuna taarifa hiyo katika sura hii na zingine zinazokuja mbele, tutafahamishana zaidi inshallah. Imam. Naam. Ni kushukuru kwa niaba ya mtazamaji hapo. Asante. Bila shaka naye ananukuu ama anaandika iki ambacho Imam anakifundisha. Ikiwa hauandiki, kiukweli utakuwa unapata hasara, kwa sababu darasa ndio hilo, alafu sisi tunakuja na vipindi vingine. Kama utabahatika kuwa umerekodi, basi heri wa neema. Na kama haujarekodi na unafuatilia darasa hii, basi hebu fika pale ama njoo hapa Azam, kutana na watu hao wanaosimamia ZBC2, basi utakutana na muongozo, utapata muongozo ili kupata darasa hizi. Na tunaamini kwa kuwa unataka kujifunza, basi watakupa muongozo alafu mambo yakaenda vizuri. Lakini pia tukukumbushe udhamini wa kipindi hiki unahitajika sana. Imam. Yeah. Udhamini wa kipindi hiki unahitajika sana, kwa sababu haya mambo ni lazima yadhaminiwe ili yaweze kuwanufaisha watu wengi zaidi. Bila ya kuudhamini, itafika mahala tunaweza tukashindwa. Hapo na samahani kidogo, Alhaji Said atakumbusha kitu. Ndio. Ili watazamaji wetu tuwe tunawakumbusha pia. Mm. Tupo sisi baadhi yetu. Ndio. Tunadhamini mambo. Ndio. Mm. Haya mambo tunayoyadhamini pia unapaswa kutafakari kwamba hiki ninachodhamini pengine napata furaha, pengine nafurahisha na watu wengine. Mm. Okay. Ni maamuzi yako. Ndio. Lakini unaonaje kudhamini kitu ambacho kitakupatia thawabu? Ndio. Kikakupa maisha bora duniani. Ndio. Na kikakupa maisha bora akhera. Dhamini vitu vingine ambavyo pengine una vya kukufurahisha wewe na wengine. Na wengine. Hakuna neno. Lakini je, unashindwa kudhamini kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni vizuri tunawakumbusha wale wenye nafasi zao. Walisimamie hilo, Mwenyezi Mungu atawatengezea dunia yao, lakini watatengezewa na akhera yao. Haya maneno hayo yamekuja kwa sababu ya umuhimu wa vipindi kama hivi, na hasa tunapoizungumzia Qur'ani inatakiwa isomwe kwa hukumu. Na hapa Imam alhamdulillah anajitahidi kufanya hiyo kazi na watendaji wengine. Mpaka kipindi hiki unakiona, maana yake kuna wapo watendaji wengine wanaohakikisha
muda na vifaa kama hivi, wanatoka majumbani mwao kwa ajili ya kushughulikia jambo hili. Ndio maana tunasema udhamini ni jambo muhimu. Unaweza ukasema basi mbona mko ZBC tu basi si hapo hapo, wewe je nafasi yako inahitajika vile vile. Imam, kwenye usomaji wa Qur'ani tunazo hizo sauti, na kwenye sauti hivi sasa tupo bado tunaiangalia ama tunaisikiliza bayati. Hebu tupe hii tunapozungumzia bayati, ina mwanzo, ina kati, ina juu. Hebu tupe hapa wakati tunaelekea kufunga kipindi chetu katika kipindi chetu kwenye upande huu wa studio hapa. Naam. Kwa mfano unaposoma kwa njia ya chini ya kawaida, ambayo wataalamu wa mambo ya makamat wanaita qarar, ni ile sauti ya chini ambayo wewe unaanza nayo, ile ya kuanzia ndio inaitwa qarar. Bismillahirrahmanirrahim, hiyo inaitwa bayati, lakini ipo katika nafasi ya qarar ya chini. Sasa hii qarar kadiri unavyokwenda nayo, unavyopanda itakufikisha kati. Ndio. Sasa ukifika kati hapa, kuna kitu kinaitwa jawabu. Jawabu, watu wengi hii huwa inatusumbua sana. Watu nasikia tunasema jawabu. Lakini jawabu, maana yake ni sauti unayoleta kujibu hii qarar. Kwa mfano, sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ukiambiwa lete jawabu ya hii. Bismillahirrahmanirrahim. Hiyo jawabu. Jawabu. Utakuta kwamba mtoto mdogo mwenye sauti nyembamba akipita hii na akipita na huyu mwenye besi, unakuta zinakwenda sambamba. Lakini huyu anatoa nyembamba, huyu yuko chini. Sasa hii ndio inakuwa jawabu kuijibu hii ya chini. Ya qarar. Na ndio maana unakuta wakati mwingine hata ukisomesha hivi darasani kwa sisi walimu tunajua hiyo. Unaweza kuona uoga sema Bismillahirrahmanirrahim. Yoyote katika watakaoitikia, mmoja tu akienda sauti tofauti wao utajua. Kwa sababu ametoka kwenye level ile ya karari ile walio ambayo watu wote walitakiwa wawe hapo. Sasa mtu anasema Bismillahirrahmanirrahim. Unaonaje mwingine akasema Bismillahirrahmanirrahim? Katoka huyu. Huyu katoka. Na wala hii sio jawabu ya hii. Lazima ifanane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hiyo lazima walete jawabu. Jawabu ya hii. Sasa kuna mwingine Mwenyezi Mungu anampa nguvu, anakuwa na sauti zaidi ya hapo. Sasa huyo atakuwa ameleta jawabu. Sasa hiyo ndio inakuwa jawabu. Ona? Jawabu juu ya jawabu. Naam. Ndio maana yake. Ni hivyo kabisa. Sawa. Jawabu juu ya jawabu. Sasa sio lazima hiyo kwenda jawabu. Sio lazima, kwa sababu mara nyingi sauti ile wasomaji wengi. Wengi ndio wanashindwa kucontrol, matokeo yake mtu anaharibu Qur'ani kwa kupambana na sauti yake. Sasa wewe nenda katika wastan, ili maneno ya Mwenyezi Mungu yasiharibiwe kwa sababu wewe unataka kutoa kinanda cha sauti. Kwa hiyo hapo unachotaka kusema Imam ni kwamba ni vizuri wewe unajifunza Qur'ani au ukawa upo katika wastani ule wa qarar na jawabu. Wala usitafute jawabu. Bado itakupa shida. Kwa sababu utavuruga mambo. Wapo wachache unaoweza. Wanaoweza. Na hao wanaoweza kwa sababu mimi walillahi alhamdu si fakhari, lakini nimesomesha vijana wengi. Sawa. Na kila mmoja katika hao vijana wangu wanapishana sauti zao. Kuna mwingine ana sauti kali sana. Mwingine sauti yake haifiki na kufika yule mwenzake. Ndio. Mpaka nakumbuka kuna mwanafunzi mmoja alikuja akanilalamikia, "Shekhe, mimi kweli nitaweza kusoma tajwidi?" Nikamuuliza, "Kwa nini?" Hivi sasa tunavyozungumza tushampa mke kijana huyo. Naam. Nikamuuliza, "Kwa nini?" Akasema, "Mimi sauti yangu haiendi juu." Anayatamani kwenda kama mwanzi. Na yeye anataka kwenda, vijana siku hizo wanasema minazi. Na yeye anataka kwenda juu ya minazi. Vipi, nikamwambia darasani kesho nikumbushe tukikutana,
nitakueleza utafanyaje. Sawa. Nilichokifanya nilimpima tu ile sauti yake. Ifanya tu akaja nikamwambia fanya akasema huko siwezi. Nikamwambia sasa ngazi zako ni hizi tatu. Utasoma hivi. Kwa hiyo ni watazamaji wasipate shida. Kuona mbona Abdul Basit rahmatullahi alayhi kinanda kile tutawezaje? Ile ni sauti yake. Lakini Qur'ani ni hii. Na sauti ni hizi hizi. Ni wewe tu unatumiaje? Na huyo kijana aliwahi akanielewa. Na katika mashindano yale tunaofanya pale Kijitonyama, ndio aliwahi kupata nafasi bora pale. Alhamdulillah. Haya mtazamaji, mambo mazuri hayo, namna ya sauti inavyotakiwa kuwa. Lakini tumejaribu kuona hapa katika darasa yetu ya leo kwamba ni namna gani tunatakiwa tuisome Qur'ani kwa hukumu. Na walilahi alhamdu, mwalimu ametupitisha katika suratu Al-Mutaffifin na amejaribu kujulisha na kukumbusha kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa kusoma. Lakini kwenye upande wa sauti, kama alivyosema, kuna watu wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa wa sauti ya juu. Si usikusababishe ukashindwa kuisoma Qur'ani. Nenda kutokana na sauti yako. Lakini usiiweke sana chini ikawa ndio ile wewe ni wa chini tu. Jitahidi, kwa sababu hata sauti hii utakuja kuulizwa namna gani umeitumia, kwa sababu yawezekana kwenye kusoma Qur'ani huku sauti ipo chini, lakini kwenye baadhi ya mambo yako unayoyapenda sauti inakutoka, utafikiri ndivyo hivyo. Lazima tuambizane, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno mazuri ya walimu hawa na tukafata yale ambayo wanatuelekeza ili tuweze kuisoma Qur'ani vizuri. Hii ni Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Ebu sasa, baada ya kupata mafundisho mazuri haya kutoka kwa Imam Harub, ebu tuende darasani katika siku hii ya leo kuona mwalimu huko atufunza nini hasa kwenye upande wa sauti na hukumu insha Allah. Karibu sana.